kama mwanabunge kufika kwa makasisi hawa inamaanisha nini ama inamaanisha nini kwa? Asante sana kufika kwa wageni wetu hawa ambao wamealikwa na askofu wa diocese ya Butembo Beni ni kitu kizuri ambacho kinaonesha ya kuwa kanisa Katolika linaendelea kufuatilia jambo la ukosefu wa usalama katika teritwari ya Beni ipatikanayo katika diocese ya Butembo Beni. Na kitu ambacho tunafurahia ndio kusema ya kuwa hawa makasisi ambao wamefika kuna mahali ambapo nao pia sauti yao inasikilikana sana. Kwani tukakumbuka wakati Rais Kabila alijaribu kuvunja yani kukanyanga katiba ya inji na kutaka kupostile kwa manda ya tatu hao umoja wa hao makasisi yani sengo umoja wa maaskofu wa inji ya Kongo walijipanga na kumkataza kufanya lile jambo na naamini ya kuwa lile jambo lilishindikana sababu ya juhudi ya hao makasisi waliofanya kwa muda ule. Na mimi kama nimekuja kuwakilisha hawa makasisi ni kwani najua kilo ambayo wanayo katika kazi ambazo wanafanya. Na ninasema ya kuwa wakitumikisha ile kilo na ile influence ambayo wanazoea kutumikisha kwa mambo mengine, wakayatumikisha kwa hili jambo la Beni la ukosefu wa usalama, inaweza ikatusaidia kufikia kiwango ya kupata amani katika wilaya na tauni ya Beni, kwani wananchi wanaendelea kuteseka sana. Watoto wamebaki mayatima, wazazi ambao wanabaki wanaishi maisha ya kimaskini, kwani wengi wetu wanaishi kwa kazi za shamba. Na ukosefu wa usalama umekuwa mwingi kule mahali ambapo watu wanaendesha kazi zao za mashamba. Watu wengine wametekwa nyara na hatujue tutawaona tena siku gani. Na hali inaendelea kuwa mbovu. Na tumelilia government ya Kongo nayo, lakini solution inagawia haikuje haraka. Na wananchi wana haja ya kukata kitumaini kwani mateso imekuwa mingi na siku zimepita za kutosha. Na mimi kama mwanabunge nimesema ya kuwa hata kama hili jambo naendelea kulifuatilia kwenye bunge, lakini haiko inscrit, nipitie na zingine mbinu ili tuone ya wapi itatufikisha kwa suluhisho. Mimi najipanga kwenye njia ya kusema wananchi wameteseka na wanatutegemea, sherti tutumie mbinu zote ili suluhisho ipatikane kwa hii tabu ambayo wanaendelea kupitia ndani. Na ni kwa hiyo nimewakilisha hawa wa askofu na kuwapatia sauti ya wananchi wa moja wa mahali ambapo nimewahi kuzunguka ili nao ile sauti waifikishe mbele. Na naamini ya kuwa wao wanapashwa sikilikana zaidi kwani wao hawana kuleo politiki. Wao sio wanasiasa. Wao ni kanisa. Wao wiko katika neutrality. Pengine tunaweza tukapashwa, tunaweza tukaleta habari. Kama ni government itafikiria ya kuwa hiyo habari tunaileta ili itufaidishe sisi watu wa upinzani. Lakini hawa maaskofu hawana kuleo politiki. Wao wanafanya mambo ya dini na naamini ya kuwa sauti yao ambayo sauti ya wananchi ambao nimeleta kwao itafika na itatusaidia kupata suluhisho kwa magumu ambayo wananchi wanaendelea kupitia ndani. Hata kama hii sio delegation ya kwanza, mwaka jana tulikuwa na Cardinal Fridolin Ambongo, tulimzungusha na tulimpatia maneno lalamiko za wananchi, naye tunaamini ya kuwa akingali nafuatilia. Na kama alikubalia hii delegation kukuja kwa invitation ya askofu wa diocese ya Butembo Beni, ni katika lengo la kuja tena watu sikilize zaidi, waelewe shida ni gani, na sherti tujitatanue, tulete malalamiko ya wananchi ili tueleweshe hao wageni wetu shida ambayo inaendelea kututesa, ambayo inaendelea kutuua, ambayo inaendelea kututia katika tabu na umaskini, ili hawa nao wakati watarudi waende ona namna gani watapropose solution. Mimi ni tayari kutumia mbinu zote, ila
zisiwe za kukanyanga sheria ya Kongo, zisiwe za kuenda mbalimbali na imani ambayo ninayo, zisiwe zile ambazo zinavunja kutime ambamo tumetokea ndani. Mbinu zote kabisa niko tayari kuziunga mkono ili tufikie kwa resulta ya kuleta amani. Kwani pasipo amani hakuna jambo lolote ambalo linaweza likawezekana. Na kwa hiyo wananchi wa Beni wanahitaji amani tu. Na kama wamepokea hawa wageni, na kilio kiao kikubwa sio kusema wanahitaji msaada, hapana. Sio kusema wanahitaji mabati, mavazi, pesa ama vinginevyo, hapana. Wananchi wa Beni wameteseka na vita, wanahitaji amani ili waendeleshe mjini wao kwa njia zote, kwani wao ni wafanyakazi, ni wa travailleur. Na tangu zamani naamini ya kuwa hakuna hata kitu kia government kimoja, sio kusema tunaendelesha huku na nguvu za government, ila Beni kama inaendelea, inaendelea kwa nguvu za wananchi wenyewe. Na hao wananchi wanafanya kazi ya mlimo, na wakati usalama unakosa mahali kule ambako wanaendesha kazi za mlimo, ndio kuona, ndio maana unaona maendeleo yanakuwa kama yanaenda polepole ama karema yanashimama. Saidi Balikwisha, umezungumza kwamba kuna wengine mapadri, viongozi wa serikali wamefika hapa kwa mtazamo wa hali ya hewa hapa katika mji wa Beni. Unadhani kwamba Wakristo ama wananchi hawawezi wakikata tamaa sababu mauaji yanaendelea? Kukata tamaa sio jibu nzuri, lakini kufatana na mambo ambayo tumeona mahali pote ambapo tuko nafika na hawa wa askofu wana preshe message ya amani na kutuonesha kuwa sherti tusikate kitumaini, kwani wao wanaendelea kubeba hiyo mzigo na katika ile lengo ndio wamekuja. Na kama katika vikao vyote, yani mikutano yote ambayo wiko naendesha, muko najaa watu, ile inaonesha ya kuwa wananchi wanaendelea tena kutilia imani. Na kwa hiyo ndio wiko napana ma elema zote ili hawa watu waende na hizo ma elema ambazo zitawapermetre kuleta suluhisho. Ndio kusema wananchi wanatumainia nao sawasawa na mimi ya kuwa amani inaweza wezekana kurudi. Na kwa hiyo ndio wanaendelea kutia kitumaini, hata kama magumu yamekuwa mengi hawajakata kitumaini, na wanafikiria ya kuwa kazi zikaendeshwa kama vile inavyostahili, amani inaweza ikarejeshwa. Surtout kwa hii delegation ambayo imepokelewa, surtout ke haina karakter politike, wanafikiria ya kuwa inaweza ikazaa matunda, kwani gisi nilivyosema mbeleni ya kuwa muungano wa watu wa Sengo imetusaidia kwa vitu mingi sana. Surtout kuambesheka bila kubrigue 3e mandat, mais aussi influence ya Vatican mulimwengu mzima iko na pesa doro yake. Na kwa hiyo ndio mimi naweza nikasema ya kuwa hatuna droit ya kukata kitumaini, ila tuone namna gani tutatumika katika lengo la kujenga amani katika wilaya na vile yetu ya Beni, ili tuendelee kuishi maisha ya raha sawa vile mbeleni, hapana haya maisha ya tabu ambayo natokana na ukosefu wa usalama. Said Balikwisha, wewe ni mmoja wa wanabunge ambao wanakuwa suja na wanafika hata kwenye mapigano. Wewe kama mwanabunge tena kijana, una maoni gani ama una mawazo gani kuhusu kumaliza vita ya Beni? Kuhusu kumaliza vita, hii vita ina sura mbalimbali. Ina sura ya kwa upande wa uchumi, ina sura ya kipolitika, ina sura pia zingine zingine. Na kama umeuliza mambo ambayo yanahusu kupigana vita, na wazia ya kuwa ndio nao ni njia ya kumaliza haya mauaji, lakini sherti tujiulize ile vita inatokana na nini. Na tukisema tunaendelea kupigana nao kwenye masasi na nguvu za kijeshi, eske tutafikia kusolisio kwa haraka
Kwani nawaza depuis 2014 mapambano yameanzishwa na muda fulani unafika wanaacha. Na mimi kwa upande wangu kufatana na mambo ambayo nimeona huku na kule mahali ambapo nimezunguka, nilifika Loselose, nilifika Kididiwe, nilifika Mwenda, nilifika Nzenga, nilifika Mwalika, nilifika pia Kamango, nilifika Makusa, na kitu ambacho naendelea kuona ni kuwa askari jeshi kwa kweli miongoni mwao muna wale ambao wiko determine kuona namna gani wanaweza malizana na hili jambo. Lakini government ya Congo inaonekana kuwa inakamata haya mambo kwa namna rejareja. Kwa namna rejareja kwa nini? Sababu askari jeshi ambaye anapatikana kwenye shamba la mapambano hangeliweza kukosa chakula, hangeliweza kukosa vifaa vya vita, mshahara wake haungelikosa kuja. Lakini ndio reality ambayo tunakutana kwenye shamba la mapambano. Utakutana askari jeshi wamechoka, malipo haiko, vifaa vya kupigana haviko, mshahara yao haikuje. Ndio kusema ile inakuwa miongoni mwa vitu ambavyo vinashusha morale ya askari jeshi na kupigana. Na kwa hiyo sifikirie kama tunaweza tukawachunga hako resulta ambayo itakuwa nzuri kabisa. Lakini tungelipendelea kwa wakuu viongozi na government ya Congo waone namna gani watatia urejeshaji wa usalama katika priorite za kwao, wakapriorize sana askari jeshi ambao wanaendelea kujitolea kwa shamba la mapambano ili wapigane na adui. Na siasa nayo inakamata njia nyingine ya kidiplomasia nako, ili tuone namna gani matunda yatakuja, na yale matunda ni urejeshaji wa amani, na ile njio kilio ya watu wote ambao umeona hapa na kule na mahali pote ambapo tumezunguka, kwani hawahitaji vitu mingi. Saidi Balikwisha, una neno lako la kipekee ambalo naweza ukipana kwa vijana na hata kwa wakuu viongozi wa kanisa na hata vile vile kwa wakuu viongozi wa serikali? Asante. Kwa wakuu viongozi wa kanisa, mimi na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu anatenda, na katika imani yangu wanasema nguvu yetu ni sala, na sherti nisikate kitumaini. Na kwa hiyo naweza nikasema ya kuwa wakuu viongozi wa kanisa nao pia wasikate kitumaini, waendelee tu kutuchukua katika maombi ili imani tunayo ya kusema tutapata amani isitoke. Na kwa wakuu viongozi wa government ya Congo, naweza nikasema ya kuwa wakamate jambo la ukosefu wa usalama wa Beni kwa mkono. Na kukamata kwa mkono ndio kusema watayarishe le necessaire vyombo ambavyo vinaweza vikasaidia askari jeshi wetu, waone namna gani wataboresha hali yao ya maisha, wakawapatia vifaa vinavyostahili na kuboresha mishahara ya kwao. Pia waone namna gani wanapasha chagua katika jeshi hawa watu ambao wanakuwa kumadute fulani fulani, kwani nakyo kiko parmi vitu ambavyo vinachaka operesheni zetu hazizae matunda. Na kwa wananchi naweza nikasema ya kuwa tuendelee tu kukua chonjo, kwani tukilala usingizi hili jambo litatukuta mahali ambapo tunalala huo usingizi. Tuendelee kuona namna gani tutaambatana na jeshi letu katika lengo la kuilipatia juhudi ya kupigana na adui, ili siku moja mnamo siku zilizo karibuni tufikie kupata amani, kwani pasipo amani hakuna jambo lolote ambalo linaweza likaendelee. Basi Saidi Balikwisha, wewe ni mchaguliwa wa wilaya ya Beni. Acha nikushukuru. Asante sana.